Mbunge wa Kapseret Oscar Sudi anatarajiwa kujibu mashtaka matatu katika mahakama ya Nakuru. Sudi anakabiliwa na mashtaka mawili ya tuhuma za uchochezi na moja la mienendo mibaya kutokana na matamshi aliyotoa tarehe 7 mwezi huu yaliyolenga kumdhalilisha Rais Uhuru Kenyatta pamoja na familia yake. Mwanahabari wetu Merian Nyambura yuko katika mahakama hiyo ya Nakuru na hivi sasa tunaungana naye ili atupashe mengi ambayo yanaendelea. Merian, pengine mbunge huyo tayari amefikishwa mahakamani na ni kipi ambacho kinaendelea? Na mwana Hamisi, kama ulivyosema, ni kwa kweli kwamba alifikishwa mahakamani na kwa sasa amekanusha mashtaka tatu, mashtaka mawili yakiwa ya tuhuma za uchochezi na moja ya mienendo mibaya au hulka mbaya. Kumbuka kwamba imekuwa takriban wiki mbili ambapo mbunge huyu alijiwasilisha katika kituo cha polisi cha Langas mjini Eldoret, na basi hii leo yule hakimu Lilian Arika aliweza kusikiza kesi hii, na ambapo Oscar Sudi alikanusha mashtaka hayo matatu. Lakini kwa sasa hebu tusikize kile ambacho hakimu Lilian Arika alisema katika kesi hii. Between today, the 23rd of September 2020 and the 6th of October, he is to desist from addressing any political rally. We'll raise the issue before the trial court. Naam, kama ulivyosikia ndivyo yule hakimu Lilian Arika alisema kuhusu swala hili la kesi hii ya Oscar Sudi, ambapo kumbuka kwamba swala hili la kuweza kutoa matamshi katika maeneo ya umma ni swala ambalo tumeweza kuona mawakili wakiweza kupinga vikali wakisema kwamba hii itajaribu tu kuharibu ile karia yake ama ile karia yake kama mbunge wa eneo la Kapseret. Na vilevile pia tuliweza pia kuzungumza na baadhi ya wakili ambao wanasema kwamba watasubiri kuona siku ya tarehe 6 Oktoba ambapo awamu ya kwanza kabla ya kesi hii kung'oa nanga rasmi wataweza kuwasilisha ombi lao kwa rasmi kwa yule hakimu ama jaji ambaye atasikiza kesi hii ifikiapo tarehe 6 Oktoba. Na vilevile pia swala lingine ambapo tumeweza kuona kwamba upande wa mashtaka umeweza kutoa mashtaka matatu, ambayo kumbuka kwamba wiki iliyopita tuliweza kushuhudia kwamba mashtaka Oscar Sudi aliweza kukabidhiwa mashtaka tano, miongoni mwao ikiwa kukwepa kukamatwa, ikiwa vile vile kumiliki silaha haramu na vile vile kumdhulumu afisa wa polisi. Kumbuka kwamba haya yote yalifanyika tarehe 11 Septemba, ambapo baadhi ya maafisa wa polisi walifika kwake eneo la Kapseret wakijaribu kumkamata, ila walisema kwamba alikwepa kukamatwa. Ila tumeona kwa sasa kwa upande wa mashtaka umeweza katika cheti cha mashtaka wameweza kuweka ama kuwasilisha mashtaka matatu pekee. Kwa hivyo tumeweza kuona kwamba mashtaka hayo matatu ya kukwepa kukamatwa, vile vile kumiliki silaha haramu na vile vile swala la kumdhulumu afisa wa polisi zimeweza kutolewa. Ila tu ni swala tu ambayo inazidi kuchipuka, lakini tutakuwa tu kisalia hapa. Kumbuka kwamba tarehe 6 Oktoba ni awamu ya kwanza ya kabla ya kesi hii kung'oa nanga, ila tutakuwa tu tukisalia hapa na kujuza mtazamaji wetu ni yepi ambaye atakayojiri. Ila kwa sasa ni kwa kweli kwamba mbunge Oscar Sudi bado yuko huru.